Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, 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 imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama. Habari za wakati huu, mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, nakukaribisha katika kipindi cha Maisha ni Nyumba, kinachotayarishwa na kuletwa kwako na shirika lako kongwe la nyumba la taifa, NHC. Katika kipindi hiki cha leo, tunajikita na kuangazia kampeni ya mwezi mmoja ya kukusanya madeni kwa wadaiwa sugu wa shirika la nyumba la taifa, kampeni iliyotangazwa siku chache zilizopita. Nami katika studio nitakuwa na mkurugenzi wa miliki wa shirika la nyumba la taifa, Bwana Elias Msese, kuangazia kampeni hiyo. Karibu sana. Na mtazamaji, na kukumbusha kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi wa kipindi hiki cha leo ambacho kinajikita katika kampeni ya shirika la nyumba la taifa ya mwezi mmoja ya kukusanya madeni yake kwa wadeni wake waliomo ndani ya nyumba, waliolimbikiza na katika madeni tofauti. Na tayari niko na Bwana Elias Msese ambaye ni mkurugenzi wa miliki wa shirika la nyumba la taifa. Bwana Msese, kwa faida ya mtazamaji wetu, hebu tuambie, shirika la nyumba la taifa lina jumla ya nyumba ngapi za kupangisha? Kodi kwa mwezi ni kiasi gani? Lakini mpaka sasa hivi NHC inadai kiasi gani? Asante. Ni wajulishe watazamaji wote kwamba shirika la nyumba kwanza liko kwenye mikoa 23 hapa Tanzania. Kwenye mikoa 23 hapa Tanzania. Na kwenye kila mkoa kuna idadi ya nyumba ambayo sasa tunazipangisha. Kwa ujumla wake, jumla ya nyumba ni ziko 17,115. Hiyo ni idadi ya sehemu zile za kupangisha. Unapoongea sehemu za kupangisha, manake nyumba za malazi, nyumba za ofisi, pamoja na maduka, na sehemu za store, kutunza vitu kama godown na vitu vingine. Kwa hiyo kwa ujumla wake 17,115. Na hawa wapangaji wote tunawapelekea bili kila mwezi. Kwamba ile ankara ya bili inayokwenda kwa mpangaji mmoja, tukijumlisha yote kwa pamoja, taasisi, watu binafsi, jumla yake ni takriban bilioni 8.5 ambazo tunazipeleka kila mwezi na tunazidai sasa watu waweze kulipa ili shirika liweze kupata hiyo kodi. Lakini kama ambavyo umesema, na deni ni kiasi gani, manake wako watu ambao hawalipi kwa wakati. Manake unapokuwa umetoa bili mwezi huu, isipolipwa mpaka mwisho wa mwezi, inapoangukia mwezi wa pili, sasa inakuwa ni deni. Sasa jumla ya deni ambalo tunalidai mpaka sasa ni bilioni 23. Bilioni 23. Sawa. Ambao na lenyewe limegawanyika sehemu mbili. Kuna wale wapangaji wa zamani ambao walikuwa ni wapangaji wa kahama. Na kuna wale ambao wanaendelea na upangaji. Wanaoendelea na upangaji ni bilioni 5. Na wale ambao walikwisha kuhama ni bilioni 18. Sasa Bwana Msesebu, tuchanganulie madeni ya shirika la nyumba la taifa yakiwemo yale ya serikali. Ya serikali tunaamini na tunajua kwamba inadaiwa, lakini ulipaji wake ukoje? Niseme kwenye hilo deni la bilioni 23, nitasema kwa asilimia kwamba asilimia kubwa wadaiwa wa ile deni la ambalo shirika linalo ni wale watu binafsi. Mtu mmoja mmoja, mtu binafsi, ni asilimia 38 ya lile deni tulilo nalo kwenye ile bilioni 23. Na deni lingine ni asilimia 36. Hawa ni zile kampuni binafsi. Kuna kampuni ndogo ndogo ambazo pia tumewapangisha. Lakini serikali yenyewe inadaiwa asilimia 14 tu ya lile deni. Ya deni lile. Na waliobaki ni hawa tunaofanya nao ubia, ambao na wenyewe tuko kwenye stage mbalimbali za kuwadai. Kwa utaona serikali inadaiwa asilimia 14, lakini mbinu zote tunazozitumia kwa upande wa serikali pia tunatumia mbinu, lakini ulipaji wa serikali uko tofauti kidogo. Madeni ya serikali huwa kuna kitengo ambacho kiko Wizara ya Fedha, kitengo cha kuhakiki madeni, ambacho huwa kinahakiki madeni ya serikali kabla ya kuyalipa. Kwa hiyo utaona ile asilimia 14 ya serikali yenyewe utaratibu wake uko vizuri, kwa sababu tayari yale madeni ambayo tunazidai taasisi yalikwisha kuhakikiwa na yako kwenye utaratibu wa malipo. Ziko taasisi ambazo tayari zimekwisha kulipa, lakini ziko taasisi ambazo utaratibu wa malipo unaendelea, ambao tunategemea
mpaka tunapomaliza mwaka huu wa fedha, hizo taasisi ambazo tayari madeni yamehakikiwa, madeni yale yatakuwa yamelipwa na serikali. Na kwa nini kuna ulimbikizaji wa madeni na hatua zipi National Housing Corporation imechukua katika swala hili? Na je, kampeni hii iliyotangazwa siku chache zilizopita, ukusanyaji ama namna ya kudai madeni ina utofauti gani na ile ya awali? Ulimbikizaji unaweza kuwa na sababu mbalimbali. Kwanza ukumbuke asilimia kubwa hili deni, asilimia 86 ya hili deni ambalo tunalidai ni upande wa biashara, maofisi, maduka, watu wenye magodowni na stores. Hao ndo wana asilimia kubwa ya hilo deni, asilimia 86. Asilimia 14 ni kwa malazi, nao ni deni kidogo. Kwa hiyo asilimia kubwa hii sasa ya deni inategemea, kwa mfano unaposema ni biashara, manake hali ya biashara ndio inayomwezesha mtu kuweza kulipa deni lake, kulipa kodi kwa mwezi unaohusika. Kwa hiyo wakati mwingine unakuwa ni uzembe wa mpangaji mwenyewe, kwamba hatilii maanani kulipa kodi mpaka mwezi wa kwanza unapita, unafika wa pili, ambao sasa hatua zinakuja kuchukuliwa baadaye. Lakini wakati mwingine ni mazingira ya biashara. Kama biashara haifanyi vizuri, kwa yule ambaye ni mfanyabiashara inaweza ikamletea kuzalisha deni. Na wakati mwingine wapangaji wengine wanakumbwa na mauti, ambayo sasa kabla hajafariki alikuwa hajalipa deni lake. Kwa hiyo unajikuta inaangukia kuwa ni deni baya ambalo linakuwa shirika inafuatilia. Kwa hiyo hizo sababu zinaweza kusababisha kupatikana kwa deni. Aidha mtu kujisahau, kutokutimiza wajibu wake, lakini mwingine amekumbwa na mauti, lakini kuna mwingine alichokuwa nakifanya pengine hakufanya utafiti sawa sawa, si biashara ambayo inamletea faida, kwa hiyo anashindwa kulipa kodi kwa wakati. Shirika linachukua hatua mbalimbali kama ambavyo tumekuwa tukieleza mikakati yetu. Mikakati iko mingi. Kwa mfano tunaingia mikataba watu kulipa kidogo kidogo, tunatoa notice za kuondoa wapangaji ambazo zinapokuwa zimekwisha mpangaji anaweza kuondolewa kwenye nyumba, na hatua nyingi tunazozichukua kutokana na aina ya deni ambalo limezalishwa. Na shirika limekuja na mikakati mipya sasa, kwa sababu kama ulivyo niuliza hapo, ni kwa hii safari hii tumekuja na kipi cha tofauti. Hii mikakati hiyo nitaieleza vizuri kadri tunavyoendelea kujadiliana. Lakini tumekuja na mikakati ambayo tunaamini sasa kwa kipindi hiki mikakati hiyo inaenda kutuletea matunda, na tunaenda kukusanya haya madeni ambayo kwa sababu hii mikakati ni mipya. Mingine ni mipya na mingine ni ile ilikuwepo ya zamani, lakini tumeimarisha zaidi na tunaamini tunakwenda kukusanya haya madeni ambayo tunadai. Mkurugenzi wa miliki wa shirika Nyumba la Taifa, kuna wale wadeni wakubwa au wadai wakubwa lakini pia ni sugu. Kuna mikataba maalum ambayo umeingia nayo ili kumalizana nao. Lakini pia mmetoa mwanya kwa wale ambao wadaiwa wa kawaida kutumia fursa hii pia, na wakitoa sababu mkiridhika mnaangalia namna ya deni itakavyolipwa. Tokea mtoe fursa hiyo, uchangamkiaji ukoje au mwitikio ukoje? Mwitikio ni mkubwa, kama alivyosema wako wapangaji ambao tunakubaliana kwamba deni lako wewe limekuwa ni kubwa. Tukisema tukutoe sasa hivi ili deni litakuwa ni baya, lakini kwa kuwa uko tayari kutulipa kidogo kidogo na kumaliza deni, tunaingia mikataba. Sasa hao ni wengi ambao utaona haya madeni, ni kwa nini yanapungua? Ni kwa sababu tumeingia mikataba na wapangaji wote wanaodaiwa asilimia kubwa kulipa kidogo kidogo. Analipa kodi yake asilimia 100, lakini kupunguza sehemu ya deni lake mpaka litamalizika. Utaona mwaka jana wakati tunatangaza kampeni hii tulikuwa tunawadai wapangaji takriban bilioni 28. Lakini kwa sasa hivi tuko 23. Maana yake mwitikio ni mkubwa wa kulipunguza lile deni. Kwa hiyo toka tumetangaza, wale ambao walikuwa tayari wako kwenye makubaliano wanaendelea kutimiza makubaliano tuliyowekeana, lakini kuna hawa wapi ambao walikuwa hawajaingia kwenye huo utaratibu. Tumetoa nafasi wakati wa kampeni hii ya mwezi mmoja, kila mpangaji ambaye anajua anadaiwa kabla hatujamfikia yeye kumtoa kwenye nyumba kuchukua mali zake au kufanya chochote kumfikisha mahakamani, tunaomba ajitokeze, aje aingie, atuambie atalilipa lile deni lake namna gani. Kwa hiyo muda tutakaotoa kwa kila mpangaji itategemea na ukubwa wa deni lake, lakini tumetoa nafasi kila ambaye anadaiwa, ambaye anajua mwisho wa siku tutaenda kuchukua hatua dhidi yake. Kuna notice zimetolewa, yule ambaye ana sababu za kuridhisha kwamba
anaweza kulilipa lile deni ndani ya wakati, ajitokeze tuingie naye makubaliano, aende mkoa wote kula aliko, amuone meneja waingie naye makubaliano ili atufahamishe atalilipa deni lile namna gani, na kama kweli ana sababu ya msingi ya kuingia makubaliano na sisi kabla hatujachukua hatua nyingine. Sasa kwa yule ambaye atashindwa kulipa deni ama malimbikizo katika kipindi hiki cha mwezi mmoja mliompa, inamaanisha nini kwa shirika la nyumba la taifa? Inamaanisha sasa huyu yuko tayari kuvunja mkataba wake. Hicho cha kwanza. Kwa wale ambao ni wapangaji wanaendelea na upangaji. Kwa sababu tumesema wadaiwa wako aina mbili. Wale ambao wanaendelea na upangaji, manake umeridhia kuachia hiyo nyumba aweze kupewa Mtanzania mwingine. Kwa hiyo hatua itakayofuata kwa hawa, kwanza ni kutolewa kwenye nyumba, na hiyo nyumba atapewa Mtanzania mwingine. Lakini cha pili ni kukamata mali zake, vitanda, vitu vyote anavyovitumia, aidha ni ofisi au ni kwenye nyumba ya malazi, vitachukuliwa ili viweze kuuzwa na kufidia deni. Kwa hiyo kitakachomkuta huyo ni hivyo vitu viwili. Kutolewa kwenye nyumba kama hatalipa mpaka tutakapomaliza kampeni, lakini pia kuchukuliwa mali zake, na tunaweza pia kumfikisha kwenye vyombo vya dola, akuweza kumchukulia hatua zaidi za kisheria. Kwa wale ambao ni wapangaji walikwisha kuhama, tumetoa nafasi wajitokeze kabla hatujawapeleka kwenye magazeti na kuwatangaza kwamba jamani Watanzania wenzetu wanaolihujumu shirika ni hawa, fulani bin fulani yuko sehemu fulani, sehemu fulani. Atapata aibu, lakini pia watapata adhabu, kwa sababu tutakapokutoa kwenye gazeti na hujajitokeza, tutachukua hatua nyingine ya kukufikisha mahakamani. Na huko mahakamani, kadhia za mahakama kila mtu anazijua. Unaweza ukachukuliwa kitu chako kingine cha thamani ili kufidia deni la watu, lakini pia utaingia gharama za kulipa mahakamani. Kwa hiyo ziko hatua tutazichukua kwa wale watakao kaidi, kwa wale ambao ni wapangaji na wale ambao tayari walikwisha kuhama na wakaacha hayo madeni. Mtazamaji, kama unamsikiliza na kumpata vyema kabisa, mkurugenzi wa miliki wa shirika la nyumba la taifa anasisitiza epuka kadhia ya kuondolewa kwenye nyumba. Hebu piga picha unaondolewa kwenye nyumba, una watoto wanasoma shule, wakienda shule hali itakuwaje wenzao wakiona kwamba baba ya rafiki yetu ameondolewa kwenye nyumba? Jamani, waepukisheni watoto na kadhia hizi ndogo ndogo, lipeni kodi ya nyumba ya shirika la nyumba la taifa. Narejea kwako mkurugenzi. Wakati nafuatilia maelezo yako, kuna hii swala la notisi. Kuna wale wapangaji ambao walipewa notisi katika mikoa mbalimbali ya shirika la nyumba la taifa. Je, notisi zile zinasimama au kampeni hii inapiga ajua ile notisi? Hapana, kama tulivyoeleza kwenye mikakati yetu, notisi zile zinaendelea. Kwa mujibu wa taratibu, unatakiwa tumpe notisi ya siku 30 kwa mlimbikizaji aliyelimbikiza mwezi mmoja. Baadaye itafuata notisi ya dalali. Kwa hiyo zile notisi zinaendelea kama kawaida, iwapo tu mpangaji hajajitokeza kulipa na hajachukua hatua yoyote kuweza kukabiliana na ile notisi ya kwanza aliyopewa. Notisi hazisimami, zinaendelea na utekelezaji unaendelea. Mwisho wa siku tutawatoa, tutachukua mali zao, na hizo nyumba tutawapatia Watanzania wengine ambao wako tayari kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya shirika. Basi kwa maneno hayo, naomba tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaendelea na masuala mbalimbali. Kama nilivyokuambia awali, tunajikita katika kampeni ya mwezi mmoja ya shirika la nyumba la taifa ya kukusanya madeni kwa wadaiwa sugu na waliolimbikiza madeni. Endelea kufuatilia kipindi cha Maisha na Nyumba. Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la nyumba la taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini
jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu. Naam, baada ya mapumziko hayo sasa na kukaribisha tena tuendelee na kipindi chetu cha maisha ni nyumba. Na kama ndo kwanza unajiunga na televisheni yako ya ITV, kipindi hewani ni maisha ni nyumba, na maudhui ya leo yanajikita katika kampeni ya mwezi mmoja ya shirika la nyumba la taifa ya kukusanya madeni kwa wadeni sugu na wale waliolimbikiza madeni. Na kwenye kipindi nipo na mkurugenzi wa miliki wa shirika la nyumba la taifa, huyo ndo mwenye dhamana na mambo haya tunayozungumza, bwana Elias Msese. Bwana Msese, katika kuna swala la amana ya pango. Katika kampeni yenu mmesisitiza kwamba kuanzia sasa mpangaji mpya wa shirika la nyumba la taifa itampasa kutoa amana ya pango. Kwa nini mmeona sasa inampasa kutoa amana ya pango? Labda hapo nifafanue vizuri. Hii amana ya pango ni moja ya sharti la upangishaji kwa miaka yote tulio ya shirika. Ni kwamba unapokwenda kupangishwa kwenye nyumba ya shirika, sharti la kwanza muhimu ni kwamba utalipa amana ya pango ambayo ni security deposit, ambayo ni sawa na kodi yako ya miezi mitatu. Sawa? Msisitizo tulio utoa kwa kipindi hiki ni kwamba wako wapangaji wa zamani. Kwa mpangaji mpya ni lazima ulipe hiyo ili uweze kupata nyumba. Lazima ulipe amana ya pango ya miezi mitatu kama sharti la kupangishwa. Hiyo haina mjadala. Ni sharti. Ni sharti. Lazima ulipe amana ya pango. Lakini wako wapangaji wa zamani ambao kama kina Fred Mwanjala pale, ndiyo, amepangishwa nyumba miaka 10 iliyopita na kipindi hicho kodi yake ilikuwa 100,000. Kwa sasa hivi kodi ni 300,000. Manake kipindi kile kodi yake alilipa amana funguo, amana ya pango ya shilingi 300,000 kwa sababu kodi ilikuwa 100,000. Sasa hivi kama kodi yake imefika 200,000 baada ya miaka 10, manake anapaswa kulipa 600,000 kama amana ya funguo. Kipindi kile kumbuka alilipa 300,000 na sasa hivi anapaswa kulipa 600,000. Kwa hiyo sasa hivi yule mpangaji wa zamani tumempa muda. Hawa wapangaji wapya hatuna shida nao kwa sababu ni sharti lake la kwanza. Lakini kuna wale wa zamani ambao walilipa kiasi kidogo kulingana na kodi ya kipindi kile. Sasa hivi kodi yake imeongezeka. Lazima amana yake ilingane na kodi yake ya sasa mara tatu. Kwa hiyo hao tumewapa muda mpaka Desemba. Wao wamelipa ile tofauti kati ya amana aliyolipa awali na amana ya sasa zilingane na kodi yake ya sasa ya miezi mitatu. Na labda nieleze hapo kidogo. Kwa nini ni miezi mitatu? Ni kwa sababu kwa mujibu wa sheria, utaratibu wa kumtoa mpangaji ambaye amelimbikiza ni kwa kutoa notisi ya mwezi mmoja. Sasa ukumbuke mpaka analimbikiza, manake mwezi uliopita hajalipa. Mwezi wa kwanza ambao una siku 30 hakulipa, ndipo unampa notisi. Unapompa notisi ina siku 30, zinakuwa ni siku ngapi? 60. Kabla hujamtoa lazima umpeleke kwa dalali ambaye amechaguliwa na mahakama. Huyo naye ndio sasa mwenye mamlaka ya kutoa wapangaji, sio shirika la nyumba, ni madalali walioteuliwa na mahakama. Dalali naye anatoa notisi ya siku 14. Ukumbuke kuna siku 60 kule nyuma. Maanake ni miezi miwili imepita. Ule mwezi wa tatu ndio anakwenda kutolewa. Ndio maana sasa amana za funguo, amana za pango za national house za shirika la nyumba ni za miezi mitatu. Kwa sababu ya utaratibu wa kisheria wa kumtoa mpangaji. Tunataka mpangaji yote kuanzia sasa, kwa mkakati ambao pia tunao, haturuhusu tena mpangaji kulimbikiza deni hata la mwezi mmoja. Wako wapangaji ambao wanalalamika, mimi nadaiwa tu mwezi mmoja. Niseme tu kwamba mpangaji yoyote unatakiwa ulipe kodi yako kila mwezi. Unapolipa kila mwezi unakuwa hauna malimbikizo. Ukilimbikiza mwezi mmoja utakutana na notice. Hii ya kulimbikiza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ndio inatuletea haya mabilioni ambayo tunayadai. Kuanzia mwaka jana mpaka sasa hivi haturuhusu tena mpangaji kulimbikiza. Ukishalimbikiza mwezi wa kwanza unakutana na notice. Ile notice utakapopata notice yako ya kwanza, utakapokwenda ya pili ambayo sasa ni mwezi wa tatu, tukikutoa tunachukua ile amana ya funguo. Sisi na wewe tunakuwa tumemalizana. Umeshindwa kuishi kwenye nyumba yetu, uende kwa usalama sehemu nyingine, ili sasa ile nyumba waweze kukaa wa Tanzania wengine wenye uwezo wa kulipa kwa wakati. Kwa kweli, wacha niwapongeze kwa mikakati hiyo. Inaonekana kwamba
yale mazoea sasa mnaanza kuyaondoa na mnaanza kuweka mkazo kweli ili shirika liweze kufanya kukusanya pesa na kuzalisha nyumba zingine na kuja na miradi mingine kama tunayoona Samia Housing Scheme inategemea kupata hela kutoka kwenye shirika na shirika halina ruzuku inajitegemea likusanya madeni kupitia vyanzo vyake shirika liendelee na miradi mingine lakini kwa mtazamo wangu naona kweli safari mmekasirika na mmedhamiria hasa na kuna swala moja mmeingia makubaliano na hawa wanaitwa Credit Info Bureau hii taasisi sifahamu sana lakini najua shughuli zake ni nini kimewasukuma kuingia makubaliano na Credit Info Bureau sawa labda nieleze kwanza hiyo kampuni hiyo. Hii kampuni inayotunza kumbukumbu za wakopaji kwenye taasisi za fedha. Yenyewe inatunza taarifa zote. Ukienda kukopa benki yoyote, sasa hivi hata wewe bwana Mwanjala ukienda pale Credit Information Bureau, kuna taarifa zangu pale. Ukiweka tu jina pale na ile NIDA uliyotumia ile. Wakivuta ile watasema una mkopo CRDB. Una mkopo NBC. Una mkopo same flat. Kwa huyu hakopesheki huyu. Huyu hakopesheki. Kwa hiyo ndio hata mabenki yanatumia ile taasisi kuweza kupata taarifa za wao waombaji wa mikopo ili kuweza kujua huyu mtu kweli ni mkopaji, mlipaji mzuri, anapata taarifa kule. Sasa wako wapangaji ambao ni wasumbufu, sio walipaji wa kodi. Kwa mfano hawa tunao wadai wote taarifa zao tumewapeleka kule. Aha, kwa hiyo kwa sasa hivi mpangaji ambao unadaiwa au uliwahi kudaiwa na shirika la nyumba na hujalipa deni, sisi tumekupeleka kule. Tunadhamiria kuwapeleka kule. Safi kabisa. Ukifika kule ukitaka kukopa CRDB wataingiza kule watakuambia ndugu yangu unadaiwa shirika la nyumba. Kalipe. Ndio tukukopeshe. Kwa sasa hivi tunafanya tunawachambua sasa wale wadaiwa kwa sababu tunawafahamu na tuko njiani kuwapeleka kule. Sasa kabla hujafika kule lipa deni lako kwa sababu unataka kujenga nyumba, unataka kufanya biashara, unategemea mkopo. Ukienda kwenye taasisi yoyote ya fedha na uliacha deni la shirika la nyumba, hautapata huo mkopo. Manake hutakopesheka. Kwa hiyo tuwatake tu wale wadaiwa wote kabla hujafikishwa huko, lipa deni lako. Kwa sababu tukifika kule na taarifa yako ile kwamba wewe ni mdaiwa sugu wa shirika la nyumba na unataka mkopo CRDB, unataka mkopo NBC, NMB au benki nyingine au taasisi nyingine yoyote ya fedha, hautapata mkopo kwa sababu taarifa zako zitakuwa ni mbaya. Una rekodi mbaya na unadaiwa na shirika la nyumba. Lakini nikuulize bwana Msese, mmekuja na mikakati yote hii kwa sababu mlikuwa mna huruma sana, mkaona huruma ndio inawaponza, huruma inalirudisha nyuma shirika, ama kwa sababu gani? Hapana, si kwamba hatukuwa na huruma sana, kwa sababu mikakati inaenda ina, unajua kila siku unakuwa unaboresha utendaji wako, unaboresha, unapata mbinu mpya za kukabiliana na janga lililoko mbele yako. Kwa hiyo sisi kama shirika tumekuja na mikakati mipya, kwa sababu tumekuwa na mikakati ambayo pengine watu sasa wamekuwa nayo mazoea. Sasa tunakwenda kwenye utaratibu mpya na mikakati mipya ambayo dhamira ya dhati kabisa ya shirika ni kuhakikisha hili deni ambalo limekuwa ni mwiba sugu ambao umelisumbua shirika unakwenda sasa kumalizika. Kama utaona mwaka jana tulikuwa tunaongelea 28, sasa hivi tuko 23 na tunaenda tunashuka chini. Mwisho wa siku tuhakikisha kodi zimelipwa 100%, lakini na deni liende linapungua kila siku. Tumia hizo mbinu zote ambazo tumezisema. Kuhakikisha mpangaji hazalishi deni jipya, kuhakikisha tunampeleka huko huyo ambaye ni mkopaji anakimbia, lakini ukitaka kwenda ni mdaiwa anakimbia, aende huko anakotaka kupata mkopo akazuio kule alipe kwanza deni. Atakapolipa hatakuwa na shida yoyote wala hatapata kadhia kama ambavyo atakuwa amejitakia yeye mwenyewe kama atakuwa amekwenda kinyume. Mtazamaji, tunapokaribia sasa kuhitimisha kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, hususan ni wewe unaipanga katika nyumba za shirika la nyumba la taifa, hususan ni wewe ambaye hizi kampeni unadhani kwamba kama kawa tu hizi kampeni wazazisema sana, hebu sasa tusikilize neno kwa mkurugenzi wa miliki. Hebu tuambie bwana Mtoso, hii kampeni ni business as usual ama ni vipi? Toa rai kabla hatujafunga kipindi. Niseme tu ndugu mtangazaji na wote wanaonisikiliza ni kwamba safari hii tumedhamiria kwa sababu deni hili limekuwa likitusumbua. Na kama utaona toka mwaka jana
tumeweka msimamo kwamba deni aliongezeka linakwenda linapungua. Tumeweka mikakati yote hii kuhakikisha watu wanaingia mikataba ya kulipa madeni yao kidogo kidogo ambao wanaweza. Lakini pia tumesema tunaenda kuimarisha swala la amana ya pango ambayo kwa wapangaji wa zamani tumewapa muda waende wakatekeleze, lakini tunaendelea na utekelezaji wa notisi ambazo tumezitoa. Lakini tumeenda kujiunga na hii tunasema credit information review ambayo tutapeleka taarifa kule kwa wale wote ambao ni wadaiwa lakini wanataka kupata mikopo hawatapata, lakini tutapeleka kwenye vyombo vya habari watangaza kwamba wanaolihujumu shirika ni hawa. Ndugu wa Tanzania, ukiangalia idadi ya nyumba za shirika ni chache sana, lakini wale wanaopata nafasi hawatendei haki nafasi waliopata na wanawanyima haki wa Tanzania wengine. Sasa tunataka sasa hivi kila Mtanzania aweze kuenjoy nyumba za shirika ambazo ni kama keki ambayo kila mtu anapaswa kuwa anachukua kidogo. Kuna mwingine anachukua hapo anangangania hapo hataki kutoa nafasi na mwingine aweze kupata ile keki. Kwa kukaa kwenye nyumba bila kuilipia kwa wakati na hata mwingine mpaka upeleke notice. Sasa hata tunapoenda ku renew mikataba. Sasa hivi hatuwezi kutoa mkataba wa mpangaji ambaye amekuwa na rekodi ya usumbufu kwenye kulipa kodi. Kwenye mikataba pia tumeweka very strong point pale kwamba hatutaruhusu mpangaji ambaye ana record. Unajua kuna mwingine unampelekea notice halipi kodi. Unampeleka nyingine ya dalali ndio sasa anaenda anakulipa. Wakati utaratibu ili uweze kumtoa lazima utoe notice tena. Kwa hiyo niseme kwa wale ambao wana record mbaya ya ulipaji wa kodi, kitakachokwenda kuwakumba ni wao kuwapisha Watanzania wengine. Mkataba wako ukiisha hatutakuwa na nafasi na wewe tena. Tunaenda kumpa Mtanzania mwingine ambaye naye anayo haki ya kuishi kwenye nyumba ya shirika. Wewe unaishi lakini kwa usumbufu mkubwa kila ukitaka kulipa kodi mpaka upate nusu ya kwanza ya pili na sio mwezi huu tu. Baada ya nusu zile zikiisha analibikiza tena. Sasa hao hatutakuwa na nafasi nao tena. Kwa hiyo na hata mikakati yote hii tuliyoiweka lengo ni kukusanya kodi, kukusanya malimbikizo tulio nayo. Na hatuko kumuonea mtu yoyote. Lipa kodi yako. Wewe ulikuwa ni mpangaji mpya, mpangaji wa zamani. Timiza wajibu wako, hakuna mtu atakusumbua. Utafikishwa mahakamani, utapelekwa kwenye gazeti, utatolewa kwenye nyumba, wala vitu vyako havitachukuliwa. Usije ukapata aibu, usije ukapata kadhia, usije ukaingia gharama za mahakama kwa sababu umeshindwa kulipa kodi. Na unalirudisha shirika nyumba. Tunashindwa kufanya maboresho makubwa ya nyumba zetu, matengenezo, lakini tuna miradi mingi ambayo tunategemea hiyo pesa ili tuweze kujiendeleza zaidi. Na kwa manufaa sio ya shirika la nyumba, ni kwa manufaa ya Watanzania wote ambao kila mmoja analiangalia shirika letu. Lakini wako ambao wanatuvuta nyuma, hasa safari hii hatuna nafasi na hao watu. Niwaambie tu ndugu watazamaji na mtangazaji, safari hii tumedhamiria na tunakwenda kufanya kweli, na shirika litakwenda kupata maendeleo kutokana na kukusanya madeni haya ambayo yatalisongesha shirika mbele. Kwa maneno hayo mazito kabisa, yenye msisitizo, yenye mtazamo, yenye maoni kutoka kwa mkurugenzi wa miliki wa shirika la nyumba taifa bwana Elson Sese, ndio naitimisha kipindi hiki cha maisha ya nyumba kwa juma hili. Shukrani kwa wenzangu wote ambao kila mmoja ametimiza wajibu wake kipindi hiki cha maisha ya nyumba kukufikia wewe mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, na kutakia usiku mwema. Kama kasi bora, kama kasi.